Naitwa Frita Kavere, Vice Chairlady wa Wilson Mitumba Women Group. Tumekucha kotini miaka 20. Kila wakati wakisema hearing. Tumechoka, members wamekufa. Na hizo nyumba tulichengewa na dona. Ezekiel Yuki akiwa bado ako hai. Mpaka saa hii. Sisi wana Kenya. Mimi hata mpaka hata nimezeeka. Nimeanza kuitwa shoshi. Sisi wa mama wana Kenya Women Group. Hatuwezi kuishi kwa nyumba kama hizo. Polisi ndio wanakaa na hawana title. Shamba usio yao tumeshikwa. Tumefanyiwa madharau kubwa mpaka sahi. Hao ndio wanakula rent. Jaji ametuambia leo mawakili ndio wamekubali kesi yetu isongeshwe mwezi wa tatu. Mwaka ujao. Sasa tujui kama mawakili wanakula nao. Ombi letu kwa mahakama tunaomba itusikize, itufanyie kesi yetu, tupewe shamba yetu. Eto Angeli, nauliza court kwa heshima kubwa. Na nikiwa mzee iko na miaka hiyo yote. Kwa miaka ngapi? Miaka yako ni? Inaite. Na tunataka, mimi nataka kwa maoni yangu na wale wengine watupatie hii nyumba. Tuko karibu kuisha wale wazee, watoto hawataweza hii kazi. Vile tunawamuka mapema, tunakuja hawawezi kuamuka. Kwa hivyo watupatie nyumba, tuwatie watoto wetu. Kama mama, naomba Jaji Mkuu Martha Koome, tafadhali atupatie hiyo nyumba ya kina mama, kwa maana ni sisi tulipewa na ni sisi tulijengewa na ndoona na tulipewa. Mimi ni Vice Treasurer Mary Waluga, na miaka mingi sisi shamba hiyo tunakaa nje kwa kunyang'anywa, na watu wanatakiwa kutuchunga, kwa maana askari ndio wanatakiwa kutulinda, na sasa ndio wametutoa tuko nje. Na wamama tunazidi kuangamia, tumepata mapresha, magonjwa, wengine wamekufa, na sisi hatuna uwezo wa chochote. Tukiwa katika koti ya pili, mama ambaye ni mama tunamheshimu sana Martha Koome, ambaye ndio justice wa Kenya, akiwa apili alituambia tangu 2011 tunakuja kumaliza hii kesi. Kila siku ni hearing kutoka miaka hiyo yote mpaka sasa ni hearing. Saa hii hata kutembea tunashindwa kwa sababu ya mama pressure. Uzuni, watoto wetu hata walishindwa wengine. Wakati moja tulikuwa tunatorokea kama kanisa tunafukuzwa. Tukienda msikitini tunafukuzwa. Sasa sisi Kenya wa mama ni wanani? Tulipewa shamba na tukatimiza ile haki yote. Tukapewa title. Wai shamba yetu tunyang'anywa?